babe. Babe nakupenda, I always love you. Nakupendanga, nakupenda kama uji na githeri, nakupenda kama maziwa na mihogo. Nakupenda kama ile ugali ya brown, ile ugali ya soga, na nyama ama na samaki. Yaani babe nakupenda, nakupenda. Sasa nakupenda kama asali, nakupenda kama asali. Hapana, nataka uniambie kitu yenye demo yote ajaiambiwa. Chenye msana yote ajaiambiwa. Hey, aba chingli chakicha, aba chingli chakicha. Babe unanuka jasho ya samaki. Unanuka jasho ya samaki. Mimi. Babe si hujaisikia hiyo mali. Mimi nanuka jasho. Babe hujaisikia hiyo mali. Niambie mimi nanuka jasho ya samaki. Babe yeye hujaisikia popote. It's over between. Sasa niongeleshe. Babe umeninyonga. Babe. I got the cash in the bag, stadium packed, born a rock star in this life.